Vile alikuwa mgonjwa, tulienda kumchukua kwa nyumba pale Kibera, mimi na aliyetangulia ni walimchukua kwanza Solomon mkubwa, aliweza kumchukua kana akampeleka hospitali na akamrudisha. So mara ya pili tukaona amezidiwa, akatupigia simu na mimi nikapigia Solomon mkubwa. So Solomon mkubwa ndo alienda akamchukua kwa nyumba pale Kibera. Hi guys, what's up everybody? Welcome back, it's your girl Fidi, na tuko kwa memorial service of Ilagosa. Kwa Ilagosa. Why Ilagosa? Ilagosa, Ilagosa. Okay, na tuko na best friend wake na tunataka tupige story naye kidogo, atuambie how was the process and everything. Hello, hello. Hey, mambo vipi? Hey, majina naitwa Papa Tomaso, mimi ndio coordinator wa wasanii. Kama vile unaona wasanii wote wamekuja hapa, nimehusika kwa njia moja ama nyingine. Tume create group, tumewatumia SMS marafiki, mabishop, kikiana ili tuweze kupumzisha ndugu yetu Ilagosa wa Ilagosa kama hero. Yeah. Hebu tuambie kidogo, your relationship na Ilagosa ilikuwa aje? Relationship yangu na Ilagosa, Ilagosa tumefanya naye kazi miaka mingi. Na kumbuka hata kuna time tuliaifanya tour ya kuuza CD Meru, Nairobi, Kakamega, Nakuru. Tulikuwa tunafanya kazi, mimi nilikuwa kama mweka azina wake wa pesa. Hiyo time, kipindi cha nyuma wakati ambapo muziki gospel ilikuwa vizuri sana. Na kumbuka alikuja akanichukua na tulikuwa tunafanya naye kazi ya kuuza muziki zake, kazi zake. So tumekuwa ni rafiki wangu wa karibu sana na tunaishi, mimi naishi pipeline ya alikuwa naishi down home. So amekuwa rafiki wangu wa karibu sana. Yeah. Hebu tueleze hicho kipindi cha venye alikuwa mgonjwa. Vile alikuwa mgonjwa, tulienda kumchukua kwa nyumba pale Kibera, mimi na aliyetangulia ni walimchukua kwanza Solomon mkubwa, aliweza kumchukua kana akampeleka hospitali na akamrudisha. So mara ya pili tukaona amezidiwa, akatupigia simu na mimi nikapigia Solomon mkubwa. So Solomon mkubwa ndo alienda akamchukua kwa nyumba pale Kibera, tukampeleka St. Mary's. So tulikuwa pale St. Mary's na mpaka wakati ambapo ametuacha. So tulikuwa tunashughulika, tunaenda kumuona hospitali na tukaambia waimbaji tuweze kushikana, tuweze kuchanga. Maana tulikuwa na bill kubwa sana pale hospitali, lakini kuna mmoja wetu, siwezi sema ni nani, akatoa ile bill ambayo ilikuwa ya hospitali na tukalipa yote. So alikakaa mpaka akadischargewa, akarudi nyumbani. Lakini tukaona siku mbili tatu tukaambiwa ni kama akuli tena, tukamrudisha hospitali. So baada ya hapo tukasikia ameaga. Tukapata ripoti ameaga. Ndio leo tuko hapa. Tumekuja kwa wingi, tumekuja waimbaji, wachungaji, waheshimiwa, tumekuja ili tuweze kutoa pesa tuende tumpumzike kama hero. Hiyo ndio mimi naweza sema tu. Papa Tomaso, wewe kama rafiki wa karibu, kumekuwa na mambo yanaendelea kwa mtandao, bila shaka mashabiki walikuwa wanajiuliza ni nini kilifanyika akaweza kufa. Tumeweza kuona labda watu wanatoa habari kwamba labda kifo chake kilisababishwa na mtu mwingine kwa njia ya kupewa sumu. Sijui kama wewe rafiki wake wa karibu na watu walihusika kumpeleka hospitali, ungesema nini? Mimi naweza sema, unajua ripoti ambayo tunangojea ni ripoti ya daktari. Watu wanaweza wakakuja mitandao siku hizi, unajua ni za kuchafua, lakini mimi naweza sema tunangojea ripoti ya daktari, hatujejua kini na chanzo. Unajua mtu anaweza naweza sema hatujajua kini, maana unajua kila mtu anaongea, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, lakini kile kina ambacho kitatusaidia na kujua ni ripoti ya daktari. Maana waliomuuguza daktari ndio alimpokea na akamtibu na atatueleza baadaye, tutajua ni nini kilifanya mpaka ndugu yetu apate kutuacha. Sawa, asante sana, tunawatakia kila laheri. Kwa hivyo Mungu awabariki sana pia nyinyi. Sauti naona ni sauti nini? Sauti pamoja na Feidi, nasema Mungu awabariki sana na asanteni kwa kuja. Waimbaji wako hapa wengi, wapate kuongea, kila mtu atoe maoni yake, inakuwa ni vizuri. Na nipende kusema hivi kwa gospel artist, tushikane, umoja ni nguvu. Bila sema ukitaka kwenda mbali enda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi enda na wengine. Ndio unaona leo tuko hapa waimbaji wote, na Mungu awabariki sana Sauti TV. Thank you.